Aliyekuwa mgombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Kirinyaga kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Purity Wangui Ngirishi, ametangaza kuondoa kesi aliyowasilisha mahakamani ili kupinga ushindi wa gavana Anne Waiguru. Kupitia taarifa, Ngirishi alisema kwamba baada ya kutafakari na mashauriano na wafuasi wangu wa chama cha UDA pamoja na uongozi wa muungano wa Kenya Kwanza, nimeamuru kuchukua hatua ya kijasiri ambayo haitanifaa au kumhujumu gavana, lakini ambayo itawafaa kikamilifu watu wa kaunti ya Kirinyaga. Ngirishi aliongeza kuwa nimepitia dhoruba kali zikinishinikiza kuendelea na kesi hiyo. Aidha, nilichagua kuondoa kesi ya kupinga ushindi wa gavana Waiguru si eti sikuwa na ushahidi, lakini kuwapa fursa watu wa Kirinyaga kupata huduma bila kuvurugwa. Mwakilishi huyo basi wa kina mama wa zamani anampa gavana Waiguru nafasi ya fursa bila visingizio kutoa huduma kwa watu wa Kirinyaga pamoja na kutekeleza wadhifa wake wa mwenyekiti wa baraza la magavana. Ametangaza kumuunga mkono kikamilifu gavana Waiguru kupitia mashauriano kila wakati kuhusu njia bora za kuwahudumia wakazi wa Kirinyaga.